from the homicide unit have exhumed 21 bodies in Shakahola Forest, bringing the total number to 201. Now, over 600 people have been reported missing by their family members as phase two exercise continues. Coast Regional Commissioner Rhoda Onyancha, in her daily briefing at the Shakahola Command Centre, said the operation will take a break and resume on Monday. 600 people have still. Kazi hapa imeendelea vyema. Kuna wale maofisa wetu ambao wanahusika kwa mambo ya kuwatafuta manusura pale kichakani. Hatuchapata mtu yeyote leo, lakini kwa sababu ya ule umbali tumeanza kuenda kutoka mahali tulianzia, bado hizo au maofisa wako kichakani. Na tunatarajia kwamba ikielekea usiku wa manane watakuwa wanarudi, ndio timu nyingine tena iweze kuelekea asubuhi. Kwa hivyo bado wako kichakani na hatujaweza kupata mtu yeyote kufikia sasa. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili, leo imeweza kufukua mili 29. Wale wameshikwa bado ni 25, na pia wale ambao wamekutanishwa na familia zao ni 14. Tunaendelea kupokea watu ambao wanaendelea kutafuta jamii zao, na kufikia sasa wamefika watu 609. From Shakahola we go to Mukumu. Now Mukumu Girls High School.